Bwana Yesu asifiwe. Leo bwana, nikiwa niko hapa Mtwara, nikaona nifike baharini kidogo kupunga upepo. Nikiwa hapa napunga upepo, akilini mwangu ikanijia stori moja ya Yesu kuwalisha wale watu kama 5,000 hivi pale wakati ule alikuwa anahubiri, watu wale kama 5,000 walikuwa wamemfuata, akawa wanataka chakula. Akawauliza wale wa mitume wake kuwa mna nini hapo, na hao akasema kuwa na wale samaki pamoja na ile mikate. Sasa kwa nini nataka ni share story hii na wewe? Inawezekana ikawa labda umeokoka, kwa mfano umeokoka lakini ukaona kuwa labda lakini mbona nimeokoka labda mwaka jana, lakini mambo yangu siyaelewi, yani mambo bado kama hayaendi hivi. Lakini leo mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja kuhusu kwenye ile story, ni kuwa pale palikuwa pana kusanyiko la watu 5,000, na hao kumbuka walikuwa ni wanaume walihesabiwa. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna wanawake, lakini pia kulikuwa kuna watoto. Na share hii story na wewe ili nikukumbushe kuwa kuna wakati utafika ambao nawe utabarikiwa kwa namna yoyote, isipokuwa kitu ambacho hutakiwi kufanya ni kutokata tamaa tu, yani uendelee kumwamini Yesu na uendelee kusonga mbele. Hebu imagine ile siku wakati wale watu wanalishwa kile chakula, kulikuwa kuna watu 5,000 na yale makapu yakawa yanasogezwa. Swali langu kwako, je, wale watu 5,000 wote walikula kile chakula kwa wakati mmoja au walisubiri? Yani hapa nikaanza mimi, nikaanza kuwa wa kwanza nikala, alafu makapu yakawa yanaendelea mpaka ikafika zamu ya mtu wa 5,000, yani yule mtu wa mwisho. Kwa hiyo jibu hapo ni hili, ni moja, ni kuwa alipokula mtu wa kwanza, wakati ile kula mtu wa kwanza ni tofauti na ule wakati aliyekula mtu wa 5,000. Lakini yule mtu wa 5,000 yeye hakukata tamaa, alikaa, alisubiri mpaka wakati wake ulipofika, naye akabarikiwa, akapata chakula. Hivyo ni maombi yangu na nina wazo kwako, usije ukakata tamaa kamwe. Uendelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Yesu, wakati wako utafika nawe utabarikiwa. Amina.